Itura ineria mawara kigishigo ini kia ubuga kia Laikipia ya Rugogo aikari makia mukira ido itiganete shiapo mataithi ya gukulia fiashara shiao. Na bane ne adolire iria shikaraga goko shikireire ureithia wa mahiyo no marauga ni makoreto na nyota wa kuigirira fiashara mithembe tiganite na makiria riri mahiyo makoreto makihoto ni ngaragu. Pata hizo pesa wataendelea kuuza hizo mchanga waendelee kusaidia watoto wao wa shule, tukiuza tunalipa naye watoto wa shule. Wanaweza kutufundisha kufundisha wengine ambao hawajui kuchona, ndio tuwe group, tu form group kubwa, ndio tukae chini tutafute hata kama shed, hata kama ile tuye chini ya miti tukae tushone, ndio hata sisi tujulikane sehemu mbalimbali. Kama sasa hiyo kutengeneza hiyo ushanga tupelekewe na Honorable Kagiri, kutatafutia market huko pande za Nairobi huko ama sehemu zingine, ambayo itatuinua sisi kama jamii ya wafugaji pia. Aliyama na mukira besha ishina hau kafere maugete ni yote idhiyo munene nogo dhirikali yafati kuogerera kege na geke ni guwadwa igema kiria maguneke na kio. Kuna jamii ya wafugaji ambao wanahitaji zaidi ya huduma kwa sababu hawako sawa na wale jamii wengine. Hapa elimu yuko chini kwa sababu hata shule watoto wanaenda kama kilomita 8. Maji ambao wanakunywa, wanakunywa pamoja na punda milia, wanakunywa pamoja na ndovu, wanakunywa pamoja na maumbwa, kwa sababu ni maji ambayo iko stagnant, iko chini. So sisi tungeomba huduma zaidi upande huu wa Laikipia North, ili mashule yakipatikana, civic education ifanyikane, ujinga itaondoka, hata wizi ya ng'ombe itaondoka. Ona kurio wa mbunge wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri nioleti ya thirikali shikirire tafalira shia wedi wa mae geshigo inegeke akiuga wagi wa mae ukoletu olekega kenene haliothi wana bere wagi shigo geke. Tunajua shida zetu Laikipia ni mingi sana na tunaendelea kuambia serikali shida yetu ya maji. Maji, na tena niseme maji ni lazima tuitatue. Watu wetu wapate borehole, wapate water pump, na mwisho wetu pate zile dams kubwa tuliahidiwa katika ile budget tuliopitisha. Girifo Tera Inoro TV retorekwa ni Wabui wa Masharia.